Mike check one two. Underscore. Hey, woza. Natokea Mombasa, kisauni uswazi. Flow yangu ipo juu kama imefungwa kitanzi. Geto shida zinafuata simanzi. Kutwa kukuna kichwa jirani akikuna nazi. Ila poa hamna kesi. Cheki ninavyonukisha mitaa kama kinyesi. Mimi nguzo muhimu kama msosi. So kila hauzigeli mwenye mimba ni ya bosi. Open emotion unapika. Kwa kijina mimi naitwa Leonard Wanga. Nilizaliwa 1959 Ugunja, na nilianza boxing 1980. Wakati nilianza boxing, undugu boxing club, nikachukuliwa Air Force, nikafanya 2 years, nikawacha, nikaingia Kenya Post and Telecommunication. Kenya Post and Telecommunication niliingia 1986. 1987 nikakuwa the first man to beat the world champion Martin Ojwang Nyoka. Kwa wale tuko nao, tuko na vijana wazuri sana. Tuko na George William. Tuko nao hapo. Tuko na Tony Joroge, ako smart sana. Tuko na Emmanuel, tuko nao hapo pia, mchezaji udari kabisa. Bwana Saka pia tuko nao hapo, ni world champion. Tuko na vijana wale wakiingia kwa ring, nasikika kwamba wako kwa ring. Mimi ni nguzo muhimu kama msosi. So kila hauzigeli mwenye mimba ni ya bosi. Open emotion unapika na mkaa. Demu mkali hezi toka na kicha. Nazunguka sichoki kama mishale ya sambu. Vyo papa kinuna juu amevua daga. Na wazagazua marapa na wapa homa. Na atakayazua bare pa. My name is Anthony Njoroge. And so far nime box pro for this my third man. Nilikuja kama nimejoin pro without necessarily going through amateur nini. So nilipatana tu na coach, kawambia nataka kuingia boxing. And then akaniambia, akanipea life yake vile yeye amekuwa kwa boxing, vile ametrainiwa kuwa coach. Akanishow skill set kidogo na yeah, tukaanza. Coach Wanga. I was born for this, unique is trying for this. See I'm all about the jomo, subiri nwa pe msomo. Umefika menopause, tena hamwezi simama. Msafishe menopause, mnombea kawa mama. Sando nini kusupporti waze? Je m'appelle champion Botumbe, fiston Botumbe. Je suis nationalité de la RDC Congo, Kinshasa. Maintenant j'ai 30 combats. Kasepa na change, nachana na maujanja. Ukitaka nite shakuru, tupa kila rhyme. Dani verse, ya usika kaburi. Sinaga tamaa ya hela, ila ntazi saka tu. Donc, personne ne peut me taper ici. Donc je travaille beaucoup fort. Akili mingi donc, pas de serikali ya bongo na wafunga magufuli ndonga limejaa usongo. Baba nisamee kwa yote niliokosea. Nao nivute kwako. Naitwa Rukia Nasirite Kabais from Ngamia 1 Turkana district. Mimi ni champion wa Eastern Central, East Africa na Nationals. I mean the first lady from Turkana County, which is a boxing. Sivutagi silewi, wanasema sijelewi. E babo siwape fursa binadamu anikejeli. Mie vizan pasuke pasikalike, mgema pombe shaitamaya.